Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Kuna wakati Mungu anakuambia usiongee na watu. Neno hili ni la kwako, akaambiwa kaseme na madhabahu. Kama madhabahu inaweza ikasemeshwa, basi madhabahu inasikia, basi madhabahu inaona. Akaambia madhabahu, hivi ndivyo anavyosema Bwana, mtoto atadhaliwa kutoka katika mbari ya Daudi na jina lake ataitwa Yosia. Maneno haya anayoongea, hakuna kitu, hakuna Yosia, hakuna nani, anatabiri madhabahuni. Mtu wa Mungu, ukija kwa madhabahu hii ya Mlima wa Moto ambayo unaichezea, hii madhabahu inaongea, hii madhabahu inasikia, hii madhabahu inajua vitu vya zamani ulivyopitia na inajua unaenda wapi. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu akaongea na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili anasema ile madhabahu ilikuwa inajua katika ulimwengu wa roho kuwa kuna mtu anakuja. Ile madhabahu ilikuwa inajua ulimwengu wa roho kuna mtu wa Mungu anakuja. Ikatuma mjumbe, mfalme mwenye cheo aende madhabahuni. Mtu wa Mungu akaenda. Hakuogopa mfalme. Akasema, madhabahu, katika ukoo wa Daudi atazaliwa Yosia. Mfalme anashangaa, huyo ni mtu gani huyo asiyejua mfalme, asiye mimi ndio mkuu wa nchi hapa, anakuja kutamka neno fulani hapa kanisani? Huyo ni nani? Yule ni mtu wa Mungu. Mtu yule alikuwa ni nabii wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nabii wa Mungu ni nabii ambaye ana maelekezo ya Mungu na anamjua Mungu ndani na nje. Mtu wa Mungu akatabiri. Mfalme akasema, hebu mnikamatieni huyo. Wakati amenyosha mkono wake ukakatika. Inua mkono wako mmoja juu. Sema, katika jina la Yesu, kila madhabahu ya giza. Okay, kwa sauti, kila madhabahu ya giza iliyonyosha mkono kwenye maisha yangu, huo mkono ukatike kwa jina la Yesu. Ukatike kwa damu ya Yesu. Inuka kwa miguu yako, ukatike huo mkono, ukatike kwa jina la Yesu. Huo mkono ukatike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mkono ukatike. Mpe Yesu makofi mazuri. Unajua yule mfalme alitaka kumchanganya yule mtu wa Mungu. Naomba uketi. Bwana asifiwe sana. Alitaka yule mtu wa Mungu achanganyikiwe. Afike madhabahuni aseme, mheshimiwa, baya saizi umetumwa na Mungu mahali hapa. Alikuwa ameshakutana na Mungu. Ameenda straight kwa madhabahu. Sasa yule mfalme akasirika. Huyu mtu kwa nini hakunisalimia? Lakini yule mtu alikuwa na neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.